Nemki TV. Mazingira yetu, uhai wetu. Mazingira ni swala mtambuka ambalo linahusisha maumbile halisi yanayomzunguka binadamu, na hiyo ni pamoja na hewa, ardhi, maji, tabia nchi, sauti, mwanga, harufu, ladha, viumbe na hali ya ekolojia wanyama na mimea, rasilimali za kiutamaduni na masuala ya uchumi wa jamii, na hii inahusisha mazingira asilia yanayoundwa na binadamu na jinsi yanavyoingiliana. Kwa kuzingatia kuwa kila mwananchi anao haki ya kuwa na mazingira safi, salama na yenye afya, na kwa kutambua hilo, serikali ilianzisha Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira kupitia sheria namba 20 ya mwaka 2004 katika tangazo la serikali namba 191. Aidha, kwa kuzingatia sera na sheria ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira, baraza limepewa wajibu wa kusimamia, kudhibiti masuala ya utekelezaji, uzingatiaji na pamoja na urekebu, ili kuwezesha masuala ya tathmini ya athari kwa mazingira. Vile vile umma unashirikishwa kuhusu masuala ya uamuzi kuhusu mazingira, namna ya usimamizi wa jumla na uratibu wa masuala yote ya mazingira yanayoelekezwa na baraza kwa mjibu wa sheria hii na sheria nyingine zinazotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili kutekeleza swala hilo na baraza kuwezesha kutekeleza majukumu yake, ipo kanuni ya ada na tozo za mazingira ya mwaka 2021 iliyotolewa katika gazeti la serikali namba 387, na hiyo inaonyesha ada na tozo na inabainisha sababu za kulipwa, anayetozwa inalipwa lini, namna inavyolipwa na inatakiwa ilipwe wapi. Nemki TV. Mazingira yetu, uhai wetu.